Habari, naitwa Swahili Hassan Jiriwa, hii ni Jiriwa State TV. Nashukuru sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha bonyeza alama nyekundu yani subscribe ili kuweza kupata taarifa za mambo yote yanayojiri hapa Jiriwa TV. Somo la leo, nitaonyesha namna ambavyo unaweza ukainstall Windows au kuifanya kompyuta yako ikawa na Windows 8 ama Windows 10, yani iwe na iwe kama Windows kutoka Android kwenda kuwa Windows. Kama unavyoona katika screen yangu hapa mwonekano wa Windows. Una hizi ni picha ambazo zinaonyesha mfumo wa Windows katika simu yangu. Ni rahisi kabisa. Na unaweza kuunganisha, hakikisha unakuwa active na mimi niweze kukufanyia hivi uliweze kupata kilicho bora na bora zaidi, lakini ni kusii subscribe, like pia na kushare na marafiki ili tuweze kuunga mtandao mkubwa zaidi. Hii ni video 1. 2 itafuata na mengineyo. Tuanze. Cha kwanza ili kupata Windows 10 katika Android unatakiwa kufanya yafuatayo. Hapa katika simu nimeinstall. Sasa cha kufanya ni kwamba nitatakiwa niingie kwenye file au application ya Play Store. Simu yangu kwa jumla iko hivi. Hii ndio kawaida ya simu yangu. Utaklik button. Utaenda utafungua Play Store. Ukishafungua Play Store kuna application inaitwa Computer Launch. Andika Computer Launch. Computer Launch. Launch kama hii hapa. Ni Computer Launch. Unaiona hii? Ni Computer Launch. Sasa hii Computer Launch hakikisha unaidownload kupitia Play Store. Inatumia MB8 tu katika simu yako. Computer Launch ukisha download uta install. Ukisha install alafu uta open. Kule ku open ni kuifanya iweze kufanya kazi katika simu hii ama kuiruhusu ili iweze kutumika katika simu. Kama unavyoona hii ni Computer Launch. So iko hivi. Hapa tunaruhusu tuweze kutumia Windows 10. Kama unavyoona hapa tayari tumeshatumia Windows 10 na haina setting wala kitu kingine. Na mimi unaona kipi kinaendelea. Sasa hii inakuwa iko hivi kwenye simu yako. Ukienda kwenye rotation utairotate simu yako itakuwa na mfumo wa hivi. Utakuwa na rotation kwa ulak kwa rotation ili kupata muonekano kamili. Kama unavyoona sasa hivi nimebadilisha simu kuwa Windows. Kwa vitu vyote hapa nikitaka ku Google nitakuti Google, nitaingia nita Google hapa. Niambia nichague file gani kupitia browser au file gani. Tukija my this PC hapa ni kuhusu ni memory card hapa. Tutaangalia kwenye memory card, local disk, tutaangalia vitu hivyo kwa navyo download ni vitu navyo huku tumesha download kivili ya simu hii. Lakini hapa tutatumia Windows 10. Tukijaribu kuplay video inaplay kama hivi. No, cannot play video ni kwa nimeshafuta. Lakini hii ndio picha ya Windows 10 ambayo nimeinstall ya simu. Sasa ili uweze kuitumia kwa sasa pasipo kuwa na shida ama kikwazo chochote Windows 10 unatakiwa kufanya yafuatayo. Utaenda katika setting ya simu yako. File setting. Click setting. Hapa ni setting ya application swahili. Ukisha click hivi tutafuta setting ilipo au tuta add his option. So ikisha kuwa hivyo tuta slide huku juu kuitafuta setting au tutatoka mwanzo ili kwenda kwenye file la setting. Utaenda katika setting ya simu yako. Kwangu setting iko hapa. Setting hii hapa. Nita click setting. Halafu nita scroll down hapa kutoka sound hapa chini kuna home. Uta click home. Katika hii home utaambiwa usevu gani itumike kama draft ya simu yako. Uta save computer launch. Utaipiga okay. Computer Launch itakuwa ita start kuanzia muda huo katika simu yako na kuweza kuwa home page au square ya kawaida ya simu yako.
hiyo ya ama smartphone unaweza kuitumia. Try again. Mpaka time hii ni kwamba tayari tumekwisha wezesha hii huduma. Hapa tutakatuingia kwenye kama hatukuwa na data. Tayari unaona simu yetu imeshakuwa na mfumo wa Windows 10 na unatumia Windows 10 kwa namna yeyote ile kupitia simu hii. Hiyo hapo ni tayari imekuwa Windows 10. Langu jina ni Swahili Jiriwa, hii ni JIRIWAS Tech TV. Karibu tena video inayokuja ambayo inadondoka dakika kadhaa baada ya hapa ni mwelekezo zaidi au muendelezo wa namna ya kuweza kupata simu za mpenzi wako ama kumtrack, lakini undani zaidi kuhusu zile kodi ya 21, 61, 62 na 67. Utazipata kiundani zaidi na namna ya kuweza kujitoa kwa huduma zote pasipokuwa na utata. Langu jina Swahili Hassan Jiriwa, subscribe. Lakini pia ofa nyingine ninayotoa kwa watu wangu ni kwamba sasa hivi tumeongeza mtandao kidogo wa mawasiliano kwa baadhi ya watu mnaoshindwa kuwasiliana na mimi. Kwa nao watumiaji wa mtandao wa Tigo mtanipigia kwa 0716 43 73 11, watumiaji wa Voda mtanipigia kwa 0746 73 80 18, watumiaji wa Halotel mtanipigia kwa 0621 37 72 82. I'm JIRIWAS TV, Facebook, Twitter na Instagram, search kwa JIRIWAS TV. Asante.